We are great communities. Let's be proud. Let's preserve our heritage, our legacies, so the children of the future will be proud of what we have done. Lugha za kigeni sasa zingine natatanisha na inafanya dini kwa mfano ionekane kwamba ni dini ambayo sio ya watu kama wale. Lakini Qur'an na vitabu za dini zikiweza kutafsiriwa itakuwa na ile itakuwa na attachment with the local communities. Na ndio na sisi pia tuweze kuwa na institutions ambayo ya kufanya research kwa desturi, tamaduni na lugha za watu mbalimbali wa nchi ya Kenya. I think for even the interest of the nation and national cohesion, it makes it much easier to understand every religion from the perspective of reading from the language, the first language you speak.